CAG mara nyingi alikuwa akitoa ripoti, na ripoti zake nyingi sana zimeeleza ubadhirifu wa mali uliofanywa na serikali ya CCM. Ni Nasibu Selemani Mwanjali la kutoka Ndaga kata Ndanto. Niko na Wilo Masoksi hapa yani. Tumekuja na Sofia Mwangagenda, mgombea ubunge wa Jimbo la Lungwe Magharibi kupitia chama cha demokrasia na maendeleo yani Chadema. Amerudi nyumbani kugombea ubunge ili akatuwakilishe watu wa nyumbani kwao katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataa kwa ni mtumwa, amerudi nyumbani. Tumunge mkono. Unjanga unaniba. Unjanga unaniba. Mwakagenda, mgombea ubunge wa Jimbo la Lungwe Magharibi kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, ni mgombea ubunge ambaye yuko makini sana. Hivyo naomba wananchi wa Jimbo la Lungwe tumpe kura za ndio bila uoga. Atakwenda kutuwakilisha
awakilishe kilimo chetu tunachokilima katika jimbo letu la Rungwe, ikiwemo chai, ikiwemo viazi, ikiwemo ndizi, ikiwemo kahawa na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana katika jimbo la Rungwe. Akapeleke hoja zetu, sio tunapeleka wabunge mabubu, awapeleke hoja zetu wana Rungwe. Inaomba wana Rungwe tumuunge mkono Sofia Mwakagenda kupitia chama cha demokrasia na maendeleo cha Leba, akapeleke hoja zetu, akapeleke hoja za wana Rungwe katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asipeleke hoja zake binafsi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali akapeleke hoja za wakulima wa chai, mahindi, maharage, ndizi, viazi, kokoa kwa jumla na vitu vingine ambavyo vinalimwa katika jimbo la Rungwe Magharibi. Hivyo watu wa Rungwe, naomba kwa pamoja tukampigie kura ya ndio Sofia Mwakagenda akawe ndio mwakilishi wetu katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Atulie sana mtawala, Tundu Lissu huyo amerudi. Atulie sana mtawala. Tumeona kazi zake. Tumeona kabisa. Sofia anaweza mama. Anaweza udidimizi wako. Anadharau mama. Anadharau kabisa. Hana kiburi mama. Una upendo na watu. Unapenda maendeleo mama. Unapenda maendeleo.